Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Khair Online TV. Nipo na shekhe wangu shekhe Ismail Abdallah. Huyu ni shekhe wa wilaya ya Mbarali. Amehudhuria katika kituo hiki cha Nur Islamic Foundation, lakini pia tunataka tupate maoni yake kuhusiana na hali ya Uislamu inavyokwenda katika wilaya hii ya Mbarali. Sheikh Abdallah, asalamu alaykum wa rahmatullahi. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kama tulivyosema awali kwamba tunataka tuhitaji tupate angalau maoni kidogo kuhusiana na hali ya Uislamu katika wilaya hii ya Mbarali. Kwa kweli wilaya ya Mbarali, alhamdulillah, Uislamu wapo, Waislamu wapo wengi. Harakati zinafanyika na bado tunaendelea kufanya, alhamdulillah rabbil alamin. Nadhani katika mkoa wa Mbeya kila mmoja atakiri kwamba wilaya Mbarali ndio sehemu imeshika nafasi ya juu kabisa katika Uislamu. Sisemi na wilaya zingine vipi, hapana. Na wao wanajitahidi, lakini wilaya Mbarali toka muda mrefu, toka miaka 20 na 30 ndio iliyokuwa kitovu cha Uislamu mkoa wa Mbeya. Alhamdulillah rabbil alamin, kila kijiji, kila kata kina madrasa. Tunasimamia kupitia taasisi, zipo taasisi nyingi, kwa taasisi mama, taasisi ya BAKWATA alhamdulillah inasimamia, inatembelea, tunashauri kama BAKWATA, tunaongoza, tunasaidia, tunakamatana alhamdulillah, tunakwenda vizuri tu alhamdulillah. Uislamu Mbarali uko vizuri. Na toka umeingia katika harakati hizi za dini ni miaka mingi sana tunakufahamu Sheikh Ismail, lakini pia ulikuwa si shekhe wa wilaya. Hivi sasa Allah kajaalia umepata cheo hiki. Vipi msukumo kuhusiana na waumini na Waislamu wote wa Mbarali kuhusiana na usomeshaji wa vijana katika madrasa zetu? Alhamdulillah rabbil alamin, changamoto ipo ya vijana na hatuwezi kuikataa kwa sababu ndio time iko hivyo. Changamoto kidogo, hatupati watoto wakubwa kuwasomesha. Sehemu kubwa watoto wakishamaliza darasa la saba, basi mambo ya madrasa tena inakuwa vigumu kwa matane. Sasa tayari anaingia pre form 1, form 1 anakwenda form 4, basi tena. Labda nitoe wito tu kwa wazazi, yote ya kwetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laisa fi khairikum man taraka dunyahu li akhiratihi wala akhiratahu li dunya hatta yusiba minhuma jamia wala takunu kallan ala nasi wa khairu nasi anfa'uhum. Hakuna mbora yote mtu atakayeacha dunia yake kwa sababu ya akhira. Kwa maana sasa wewe hutaki kusoma mambo ya sekula, wewe ni dini, tunataka kusoma dini. Mtume anasema huyo mtu haiko sahihi. Lakini pia si sahihi mtu anataka kusoma sasa amekazana tu na dunia tu, dunia dini, hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ungana sehemu zote, tafuta sehemu zote ili upate vitu vyote viwili, upate dunia yako na upate akhera yako. Tunahitaji dunia yetu kwa ajili ya maisha yetu, tunahitaji hilo, lakini tunahitaji pia dini yetu kwa ajili ya akhera yetu. Nikumbushe kidogo maneno ambayo Luqman Hakimu alimwambia mtoto wake kwamba nakuhusia kwa mambo mawili, uhusika bithnataini, madam ukishika mambo haya hutapotea na utakuwa uko vizuri, na ndio usahihi. Dirhamuka limaashik wa dinuka limaatik. Shikamana na dirham kwa maana kazi yako kwa ajili ya maisha yako, lakini na dini yako kwa ajili ya akhira yako. Sasa tunasema vyote tunavihitaji, hebu tujaribu kama wazazi, si Mbarali tu, sehemu yote ya dunia na ya nchi yetu ya Tanzania, mkoa na nchi yote, kwamba hebu tuweke muda watoto wapate dunia yao, lakini waweke na muda wapate dini angalau wamekwenda shuleni, ikibidi wanaporudi jioni waende madrasa, vituo vipo alhamdulillah, na wakajue dini yao, kwa sababu ndio wakati wa umri wao kusoma. Ukimchelewesha akapanda juu zaidi, itakuwa ni vigumu mtoto huyu kumfundisha dini. Lakini tukitenga muda wao akapate dunia yao, lakini wanaporudi wapate pia dini yao inshallah. Naam, swali la mwisho kabisa shekhe wangu, shekhe Ismail Abdallah, shekhe wa wilaya ya Mbarali, vipi kuhusiana na uchumi wa Waislamu hivi sasa? Maana tunaambiwa Mbarali ndo kitovu cha kilimo cha mpunga na mazao mengine hapa Mbeya, kuhusiana na uchumi na hali ya Uislamu katika wilaya hii ya Mbarali. Kweli Mbarali alhamdulillah rabbil alamin, kwa sisi wa kazi wa Mbarali, wazaliwa wa Mbarali, kazi yetu kubwa ni mpunga, na mashaallah alhamdulillah, kama neema Mwenyezi Mungu ipo, hali ya hewa nzuri, mvua tunapata alhamdulillah, na Waislamu wanajitolea kama nilivyosema mwanzo. Kweli Waislamu wamefanya makubwa, kila kijiji, kila kata wamejenga msikiti, wamejenga madrasa, tunahamasishana kwa kweli alhamdulillah. Na kutoa ni kweli, wamfiku mima razaknakum min qabli an yati ahadakum almaut, hilo tunawaambia kila mmoja afanye, na wako wengi wanaofanya,
kufuatana na uwezo wao, wako wanaofanya zaidi na zaidi na wako wanaofanya kufuatana na maisha. Lakini alhamdulillah, sehemu kubwa Waislamu wana uchumi Mbarali. Ni kweli wako Waislamu wana nafasi kubwa Mbarali katika kata zote za Mbarali. Maeneo mengi ya kata nani ya Mbarali wako watu vizuri, na dini yetu Mbarali tunasimamia wenyewe. Na kweli tunao matajiri wakubwa tu, tashindwa kuwataja kwa sababu katika vyombo niko katika media itakuwa sio vizuri. Na lakini wako matajiri wakubwa wazaliwa wa Mbarali, kazi zao ziko nje ya Mbarali, wanatusaidia sana katika madrasa na misikiti. Wako baadhi yao wamejenga misikiti mikubwa na bado na baadhi yao hao hao wamejenga misikiti lakini wanafadhili madrasa za wilaya nzima. Mashallah, Mwenyezi Mungu awazidishie katika hilo. Yeah. Angalau hata maustadhi wetu angalau wanapata sukari. Yeah. Na wanapata chumvi kupitia wao. Alhamdulillah. Mwisho kabisa, wito wako kama shekhe wa wilaya kwa Waislamu wa Mbeya na Mbarali pia. Wito wangu, turudi kwenye mstari. Turudi kwenye mstari kwa sababu tumepoteana sana Waislamu. Tusijenge tu madrasa tukajenga misikiti alafu waswaliji hakuna. Jambo la kwanza ni ibada, ndio jambo litakalo kuondoa mahala pabaya kukupeleka pazuri. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Turadi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema lahu maqibatu min bayni yadayhi wa min khalfi yahfadunahu min amri Allah inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu anasema kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenyewe mwenye kila kitu, mwenye kushika, anayefahamu mbele na nyuma. Ametuwekea malaika ambao wanahifadhi mambo yetu sisi na kuyaweka mahala panapotakiwa. Lakini anasema habadilishi yale yaliyokuwa kwa watu mpaka watu wabadilike. Kwa maana hawezi kukutoa katika mabaya kukupeleka katika mazuri mpaka uwe mtu mzuri. Lakini pia hawezi kuondoa neema uliyokuwa nayo akaifanya mbaya mpaka wewe ubadilike. Kwa hiyo shime kwamba tubadilike, turudi katika mstari na tuache athari, kila mmoja kwa wakati wake, tafasi yake, cheo chake, mali yake, aache athari ili ije ikamsaidie siku za mbele huko, kwa sababu atakuwa ameweka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu inshallah. Naam, shukrani sana Sheikh Abdallah. Salamu, shukrani. Amin, inshallah.